msikilizaji, je, pia na wewe waga ni mwanga wa hili? Umekuwa ni mtu ambaye jicho waga linakucheza, jicho la kushoto waga linakucheza katika muda fulani, na pia ufahamu ni sababu gani inasababisha jicho lako linakucheza? Basi hapa ndipo kuweza kukupa ishara kadhaa za kuonesha ni kwa sababu gani jicho lako waga linakucheza na ni aina gani ya nyota ulionayo ambayo inasababisha jicho lako likucheze. Je, jicho linapokuwa linakucheza ni ishara ya kitu gani au inasababishwa na kitu gani? Watu wengi hupuuza tukio la jicho kucheza wakidhani kwamba ni jambo la kawaida tu la mwili, lakini katika tafsiri ya kiroho, wakati mwingine mwili wa mwanadamu unaweza kutoa ishara fulani zinazoweza kuhusishwa na mapambano juu ya hatima au nyota ya mtu. Kuna nyakati ambapo mtu anakaa kimya, alafu jicho la kushoto linaanza kucheza bila sababu. Tukio hili linaweza kumfanya mtu ashangae kabisa, na wengine hulitafsiri tukio hili kama ishara ya kwamba kuna jambo fulani ambalo linaendelea katika ulimwengu wa roho. Ukisoma kile kitabu cha Ayubu sura 33 mstari wa 14 mpaka mstari wa 15, Biblia inasema kwamba kwa maana Mungu hunena mara moja, naam mara mbili, katika ndoto, katika maono ya usiku. Kifungu hiki kinaonyesha kabisa kwamba wakati mwingine Mungu anaweza kuwasiliana na mwanadamu kwa njia mbalimbali ambazo si za kawaida. Jicho la kushoto kucheza mara kwa mara utafsiriwa kwa njia zifuatazo, na hapa nimekuandalia tafsiri kadhaa za kuthibitisha ni kwa namna gani au ni kwa nini jicho la kushoto linakuwa linakucheza mara kwa mara. Ishara ya kwanza inaweza kuwa ni ishara ya tahadhari ya kiroho. Baadhi ya watu wanaamini kabisa kwamba mwili unaweza kutoa ishara kwamba kuna jambo ambalo linakaribia au kutokea katika maisha ya mtu. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo sura ya 26 mstari wa 41, Biblia inasema kwamba kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Kama mwewe kujifikiria, kuna wakati mwingine unapopata ishara hii, inawezekana kabisa Mungu anakuandaa au anakuambia kwamba kuna shida inakuja mbele yako. Inawezekana pengine Mungu anakuambia kabisa kwamba labda mbele yako kuna kitu fulani kinataka kuweza kutokea, labda kuna changamoto aidha au kuna jaribu au kuna vita ambayo imeandaliwa na ulimwengu wa giza au imeandaliwa na wachawi, imeandaliwa na mizimu, imeandaliwa na waganga. Basi anakuandaa kwamba kabisa kwamba inakuwa kama notification kwamba tumia nafasi hiyo kuweza kuomba ili usije ukaingia katika jaribu, tumia nafasi hiyo kuweza kuomba ili usije ukaingia katika changamoto. Kwa hiyo kuna muda unapopata ishara kwamba jicho la kushoto linakuwa linacheza, usipuuze wala usifanye kama tukio la kawaida la kibinadamu. Hapana, sio tukio la kawaida, ni ishara ya kiroho ambayo inakusisitiza uingie katika maombi. Uingie katika maombi, uombe ili kuweza kuyafukuzia mbali mambo ambayo yamekusudiwa mabaya kuweza kukukuta au kuweza kuyakuta maisha yako au kuweza kuikuta familia yako au kuweza kukuta uchumi wako kabisa. Kwa hiyo usipuuze kwa habari ya kitu kama hiki ambacho labda pengine kinaandaliwa kwa ajili ya maisha yako. Lakini pia ishara ya pili inaweza kuhusishwa na vita juu ya hatima ya mtu. Ishara ya pili inaweza kuhusishwa na vita juu ya hatima ya mtu. Katika mafundisho ya kiroho mara nyingi inaelezwa kwamba kadri hatima ya mtu inavyokuwa kubwa ndivyo mapambano ya kiroho yanavyoongezeka. Yaani kama una nyota kubwa, una hatima kubwa, ndivyo mapambano yanavyozidi kuongezeka. Ina maana kama hatima yako ni kubwa juu ya kitu fulani, basi ujue muda wote ule lazima utapata changamoto, utapata vita ambayo itakuja kwa ajili ya kuweza kushindana wewe ili kuweza kuipindisha nyota yako au kuweza kuipindisha hatima yako. Kwa hivyo kuna muda mwingine kwa sababu una hatima kubwa, una nyota kubwa ya kufanikiwa, una nyota kubwa ya kwenda viwango vikubwa, basi inakuja notification ambayo inaeleza kabisa kwamba basi ni ishara kabisa itakuthibitishia upo katika hatua ya vita juu ya hatima ya mtu. Kile kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 12, Biblia inasema kwamba kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya ufalme wa giza katika ulimwengu wa roho. Hii inaweza kuonesha kwamba wewe una nyota kubwa, na mara nyingi shetani hawezi kumtesa mtu asiyekuwa na kitu. Shetani hawezi kumtesa mtu asiyekuwa na kitu. Ukiwa una kitu ndio unatafutwa. Ukiwa na nyota kubwa ya ajabu, ya kuvuka viwango, ya kushangaza, ndio unatafutwa na ibilisi, unatafutwa na nguvu za giza, unatafutwa na wachawi. Ina maana kwamba wewe katika ulimwengu wa roho kuna vita na kutafuta au kuna vita na kuenda ili kuweza kuipindisha hatima yako. Lakini pia ishara ya tatu inaweza kuwa ni ishara ya msongo au uchovu wa mwili. Inaweza kuwa ni ishara ya msongo au uchovu wa mwili. Kwa upande wa afya ya mwili, jicho kucheza mara nyingi husababishwa na uchovu. Kwa upande wa afya ya mwili, jicho kucheza mara nyingi inasababishwa na uchovu au msongo wa mawazo, kukosa usingizi. Kwa hiyo ni muhimu kabisa kutofasiri kila tukio kama jambo la kiroho pekee. Kuna mengine ambayo hutokea katika hali ya kawaida tu katika ulimwengu. Na ishara nyingine pia inaweza kuwa ni ishara ya mwaliko kwenye maombi. Inaweza kuwa ni ishara ya mwaliko kwenye maombi. Msikilizaji, watu wengi hutumia tukio kama hili kama kumbusho la kumkumbuka Mungu katika kuomba zaidi. Inawezekana kabisa kwamba aidha Mungu anakukumbusha kwamba omba, usikome kuomba, aidha ni usiku, aidha ni mchana, wakati wote. Pengine kuna namna Mungu anakukumbusha kwamba omba, kuna majaribu, kuna changamoto, kuna hiki na hiki na hiki na hiki, omba. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17 inaeleza kabisa kwa habari ya kitu kama hiki. Lakini pia ishara nyingine inaweza kuwa ni ishara ya mtu kuwa makini kwenye maisha yako. Inaweza kuwa ni ishara ya mtu kuwa makini na maisha yake, kwamba pengine Mungu anakupa ishara kwamba aidha upo katika eneo au upo katika sehemu ambayo si sahihi, labda ni katika mahusiano, labda ni katika biashara, eneo lolote, pengine rafiki ambaye uko naye au
mtu uliye naye pengine sio sahihi, atakutia katika changamoto, atakutia katika wakati ambapo utakuja kujutia, atakutia katika kifungo ambacho kitakuja kuharibu maisha yako. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu anakupa notification kwamba mahali ulipo sio sahihi. Kwa hiyo kuwa makini sana ili usiweze kuingia katika majaribu, ili usiweze kuingia katika vita, ili usiweze kuingia katika changamoto ambazo zitakufanya ukae mbali na uso wa Mungu. Inawezekana kabisa umeokoka, lakini kuna vita inakuja ili kuweza kukutoa kwenye wokovu, au kuna vita inakuja ili kuweza kuhakikisha kwamba inaiba nyota yako au kuweza kukutoa uhai kabisa. Kwa hiyo Mungu anakupa notification hii ili kuweza kukusaidia katika namna moja ama nyingine. Wakati mwingine ishara ndogo kama hizi zinaweza kumfanya mtu akague maisha yake ya kiroho na mwenendo wake. Wakati mwingine ishara ndogo kama hizi zinaweza kumfanya mtu akague maisha yake ya kiroho na mwenendo wake. Zaburi sura ya 139 mstari wa 23 mpaka 24 inaeleza kabisa kwa habari ya kitu kama hicho. Lakini pia ni muhimu kukumbuka kwamba sio kila tukio la mwili lina maana ya kiroho. Sio kila tukio la kimwili lina maana ya kiroho. Mara nyingi ni hali ya kawaida ya mwili inayotokana na afya au uchovu. Ni hali ya kawaida inayotokana na hali ya kimwili tu. Lakini pia tukio kama hili, msikilizaji, linaweza kuwa nafasi ya mtu kumkaribia Mungu zaidi kupitia maombi na utulivu na kujitafakari. Mungu wa mbinguni akubariki sana msikilizaji. Kwa leo sina la ziada. Tafadhali comment, lakini pia share, subscribe katika madhabahu hii hapa ya Siri za Kiroho ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata vipindi au mafundisho mbalimbali kama haya kutoka hapa madhabahuni. Mungu akubariki sana. Mimi naitwa Jonathan Alex na hii ni madhabahu ya Siri za Kiroho. Shalom, kwaheri kwa sasa.